Rahman Rahim. Bize vermiş olduğunuz vekalet kurbanlarınızı şu anda kesmekte bulunuyoruz. Baada ya sikukuu ya Eid al-Adha, yani siku ya kuchinja mifugo kwa waumini wa dini ya Kiislamu, shirika la Zakat Foundation of America lilitoa msaada ikiwemo ng'ombe kwa akina mama wajane na pia viatu kwa wanao. Ninafurahi sana na ninashukuru Zakat Foundation kwa huu mradi. Hakika niko na furaha, maana nilifikiria mimi ni mjane, lakini nimepata msaidizi wa kunisaidia kulea huyu mtoto. Nimepata viatu za shule za mtoto na nimefurahi sana. Zakat Foundation na watakia tu kila laheri, na naomba Mwenyezi Mungu azidi sana kwa saidia na wawezeshe. Tunashukuru Zakat Foundation of America kwa zawadi ambao wametupea. Tunashukuru, tunaombea Mola Subhana wa Taala azidi kupatiana Zakat Foundation of America miaka mingi, na wazidi kuwalinda wengine mayatima na wamama wajane. Watoto wamepata viatu na sisi tumepata mboga, nyama kutoka Foundation of America. Wana Zakat wanatusaidia vizuri, wanafanya at least watoto wetu pia wanafurahia, wanajua pia wako na familia. Akizungumza nasi katika mkutano huo, mweka hazina wa shirika hilo la Zakat Foundation of America, Aziza Kipsanga, ulioleta pamoja waumini mbalimbali kutoka pande zote kama vile Lwahaha, Kisumu, Mlima Elgon, kama anavyosimulia. Leo imekuwa siku special ya kualika wamama wajane na watoto wao mayatima kutoka tabaka mbalimbali. Tumekuwa na watu kutoka Lwahaha, Malakisi, Cheptais, Bungoma, Kabula, kuna mali inaitwa Busombi, kuna Busia, tuko na Wakisumu, tuko na watoto tofauti kutoka mali tofauti tofauti. Hao mayatima ambao wako hapa wamefaidika na nyama, tumesherekea pamoja, wamenunuliwa viatu ndio wanazipokea. Kwa hivyo leo ni sherehe kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Kwa kusema kweli, kwanza kabisa nawaombea Mungu shirika la Zakat Foundation of America, manake tunafaidika sana kutoka kwa wao. Hawa watoto vile unawaona hivi wanapata masomo, ambapo ni school fees wanalipiwa. Kila tamu watoto wanapokea school fees, kila mwaka watoto wanapokea mavazi, kila mwaka watoto wanapokea bagi za skuli. Hata hivyo, Aziza amemshukuru mwenyekiti wa Zakat Foundation of America humo nchini, Mohamed Wangusi, kwa kupiga jeki ya kuwaleta pamoja wafadhili hao ili kuwasaidia pakubwa katika shughuli hiyo ya Eid al-Adha iliyoandaliwa kote duniani. Patron wetu Mohamed Wangusi, kwa kusema kweli, ni mtu wa bidii na ni mtu anapenda masomo na ni mtu ana huruma na anapenda mayatima. Pia mimi namuombea Mungu na namuhimiza sana azidi kufanya bidii kusudi watoto kama wapate kufaidika na apate kutafuta shirika mbalimbali zaidi, isikuwe ni ya Zakat Foundation peke yake, sababu watu ni wengi, wengine tumewawacha nje kwa sababu hatuwezi kuwatoshelesha wote, lakini nashukuru ni wengi tunajaribu kuwasaidia. Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.